our opinions. Wabunge wanaopinga ushirikishwaji wa umma unaoendeshwa na serikali ya kaunti ya Machakos wanaihadaa jamii wakati shughuli hiyo ikizingatiwa kisheria. Waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi wa kaunti ya Machakos Onesmus Kuyu alisema wabunge kama hao wanaonekana kutojua kuwa ni bunge linalotunga sheria na sheria zinafaa kutumika ipasavyo. Wakizungumza katika vikao mbalimbali vya ushirikishwaji wa wananchi kuhusu mpango wa maendeleo wa kata mwaka 2025 mwaka 2026, wawakilishi wa kaunti walitetea zoezi hilo wakisema utekelezaji wa miradi bila ushirikishwaji ipasavyo wa wananchi utahatarisha miradi hiyo na kuleta madhara ya kisheria. Kusikia ama kuchukua maono ya wananchi na pia kusikia grievances za vijana. Yale mambo tumechagua wakati tulikuwa kwa public participation ndio anaendelea na kututendea. Tunashukuru sana kwa hiyo na tunaomba aendelee na kutenda kulingana na vile tunamwambia tukiwa katika public participation. Hoja zote ambazo tutaweza kupata tunazipanga in order of priorities per ward na tutaweza kuweka pesa na hiyo ndio itakuwa bajeti, ita form basis ya bajeti ya 2025-2026 ambayo itasomwa mwaka ujao mwezi wa sita. Na baada ya